Watu wengi wanajiuliza kwa nini hawana nguvu za Mungu kama zamani? Kwa nini maombi hayana moto? Na kwa nini upako unaonekana kupungua? Ukweli ni huu, upako haupotei tu. Kuna vitu vinavyoua upako ndani ya mtu. Yaani huwezi tu ukajikuta ghafla eti upako ambao ulikuwa nao unaondoka ghafla. Ni kitu ambacho kinasababishwa ndio kiweze kutoka. Sijui kama tunaelewana vizuri. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kunielewa vizuri. Yaani upako hauwezi ukaondoka ndani ya mtu pasipokuwa yule mtu amefanya kitu ambacho kitamuondolea ule upako ndani yake. Nafikiri tutakuwa tunaelewana vizuri mpaka hapo. Na vitu ambavyo sana sana vinaondoa ama vinafanya ule upako wa zamani ama upako uliokuwa nao viweze kuondoka, hasa huwa ni zile dhambi za siri. Dhambi ya siri. Dhambi ya siri. Ukisoma kitabu kile cha Isaya, Mungu anazungumzia pale. Anasema maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Isaya 59 mstari wa 2 anasema maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. It means kwamba kumbe maovu ama uovu ndio unaofanya uanze kuondoa upako ndani ya mtu, na hasa dhambi ya siri. Dhambi ya siri watu wengi wanafanya. Unaweza kawa ni Mkristo, lakini kuna aina ya dhambi ambayo unaifanya kwa namna ya siri, unaifanya kwa namna ya gizani, ambayo hii dhambi ndio inaosababisha hasa kuondoa ule upako ndani yako. Haionekani kwa watu. Hii dhambi ya siri huwa haionekani kwa watu, lakini kumbuka, dhambi ya siri huwa inakata muunganiko ama inaharibu mahusiano kati yako wewe na Mungu wako. Na ndio maana anasema maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. It means kwamba dhambi ya siri kazi yake ni kukata ama kuondoa uhusiano kati yako wewe na Mungu wako, na pale ambapo uhusiano haupo, kumbuka, hakuna upako. Lakini jambo la pili hasa ni uvivu wa kiroho. Uvivu wa kiroho, hii ni hali ambayo inaopata sana watu na inafanya kuondoa ule upako ndani yao. Uvivu wa kiroho hasa kwa habari ya kusoma neno la Mungu. Yaani kama wewe sio mtu ama sio msomaji wa neno, una upako uwezi ukaupokea, kwa sababu ili uweze kuwa na upako unahitaji kuwa na neno ndani yako. Neno la Mungu ndio linalosaidia ama lina push au kumfanya Mungu aachilie upako ndani yako. Unapokuwa mtu wa kusoma neno, ina maana unaingiza ama unamshawishi Mungu aachilie upako ndani yako, aachilie nguvu ndani yako. Kusoma neno ni chanzo cha kuwa na upako ndani yako. Kwa unapoona uwezi kusoma neno, ina maana ndani yako hauna upako. Uwezi kuomba, sio mtu wa kuomba, sio mwana maombi, ina maana. Na moja ya njia ambayo inasababisha Mungu kuachilia upako ama nguvu ndani yako, kuwa mtu wa kuomba, kumtafuta Mungu kila wakati. Lakini unapoona huwezi kumtafuta Mungu, huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huo ni uvivu wa kiroho ambao unasababisha kutokuwa na upako wa Mungu ndani yako. Maandiko anasema kwenye kile kitabu nafikiri ni cha Warumi 12:11 nafikiri. Maandiko anasema msilegee katika bidii. Upako hauji kwa bahati mbaya tu. Upako unajengwa kwa nidhamu ya kiroho, na nidhamu ya kiroho ni mtu anapokuwa msomaji wa neno, ni mtu anapokuwa anafanya maombi kila wakati, ni mtu ambaye anakuwa anamtafuta Mungu kila wakati. Huko ni unajenga upako ama unajenga ile nidhamu ya kiroho ambayo inaenda kuzalisha upako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mpaka hapo simchanganyi mtu. Na kitu cha mwisho ambacho napenda kukusaidia ama napenda kukufahamisha tu ni kwamba upako haupotei ghafla. Yaani upako uliokuwa nao haukupotea ghafla. Kwa wale ambao sasa hivi hawana upako wako ama nguvu uliokuwa nao haikupotea tu ghafla, bali ilianza kuzimika kidogo kidogo. Na ni kwa sababu ya maamuzi ambayo ulikuwa umeyafanya ama ulikuwa umeyachukua, maamuzi ya kufanya aina ya vitu ambavyo viliondoa upako ndani yako. Lakini upako haupotei ghafla, unazimika ama unapotea kidogo kidogo, na kwa sababu ya maamuzi ambayo tunayafanya kila siku. Lakini habari njema ni hii, ni kwamba unaweza ukarudia upako ama ukarudisha upako ndani yako. Kitabu cha Yakobo 4:8 maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Unapomkaribia Mungu ina maana anakukaribia, na anapokukaribia ina maana kuna uwepo wa Mungu ndani yako. Ule uwepo unaachilia upako ndani yako. Bwana akusaidie sana. Na kama unatamani kufanya maamuzi haya, kumrudia Mungu ili uwe na nguvu, uwe na upako ndani yako kama wa mwanzo,
Fanya vitu ambavyo vitarudisha upako ndani yako. Soma neno, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kufunga, kuwa mtu wa kutafakari neno, vinarudisha upako ndani yako. Fanya uhusiano wako, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mimi ni Pastor Caleb na hii ni madhabahu ya Nuru ya Kristo. Unahitaji msaada, maombi, ushauri wa kiroho, usisite kuwasiliana nasi. Unatafuta msaada zaidi wa fundisho, tuna group letu la WhatsApp. Unaweza ukaandika namba yako nikakuunga kwa ajili ya mafundisho zaidi. Bwana kutunze. Shalom.